persons with disability, and I want to inform all MCAs this, employment is automatic. Hakuna yule mtu anakuja na ako mwalemavu atuwezi kuajiri. Makazi kwa sharia zinawekwa kwa gazeti, alafu watu wana apply. Walemavu waki apply, hakuna hata moja tuta sema hauna qualification, hauna nini, hiyo ni automatic. Tumesha atenga 750 ECD teachers. Kwa hawa, wale wanafanya kazi sahi, watatu ni walemavu. Na hakuna mtu aliambiwa uwezi kufundisha ama nini. Mukiwa na watu walemavu, in any kind of form, mukiona advert, mutulete majina tafadhali. Sahi tunaajiri, tuko na interviews ya kuajiri walimu wa ECD 200.